Chagua jibu linalofaa zaidi. Mafuriko ni dash kuu. Ni janga kuu. Nomino. Nomino ni neno lenye kuita jina la mahali, kitu, hali au tendo. Mifano. Juhudi zao ni kama za mchwa wanaojenga kichuguu kwa bidii. Shukrani nyingi ziwafikie walimu na wanafunzi wote. Mwanafunzi anapaswa kuwa na ari ya kujua mengi. Ili kufaulu, sharti mwanafunzi atie bidii. Wasiwasi wa mwasi ulinijaa pomoni. Hakuna jamaa wangu aliyekuwa karibu. Kijasho kilinishika niliposikia sauti kali ya kutisha. Jana jioni nilipata chajio nikashiba. Kila mwananchi achukue fursa hii akapige kura. Moyo wa Ali ulijaa hisani. Waja wengi wamepotokwa na maadili. Uchafuzi wa mazingira umezidi.